tier 1,000,000 card ya NHIF tulipe kwa pesa yenu hii ya CDF shilingi milioni 6 ili uweze kupata kuhudumiwa wewe mke wako na watoto wako ambao wako chini ya miaka 23 tutaambiwa ama sarafu kitu hapa hivi kama watu 15,000 sasa kama kukulipia tu watu 1,000 inasaidia tiba ya watu 15,000 sio ni kazi inafanyika Mungu akitusaidia mwaka kesho tuweze kuongeza tena tuweke tukiweka 2,000 sisi tutakuwa tumefika watu 30,000 Mungu atusaidie mwaka mwingine tena kuongeza tena ingine sasa si Kuria wote atakuwa ameshikwa na hii maneno ya NHIF kwa mgonjwa hakuna hakashika Wana tembea tu kwa hospitali unatibiwa unaenda nyumbani unaendelea kujenga taifa na mimi nataka mwana na afya nzuri ili tuendelee kujenga Kuria hii bila kuwa na afya nzuri hii Kuria haitatembea nataka tutembee pamoja barabara hii na mimi katika ile hali ambayo ninawapenda sitaki kusikia mtu na matatizo kwa malaria sana kwa hivyo bila kuenda maneno mengi nitataka vikae hii chini tupatie tu nafasi moja kwa ajili ya huyu bwana aseme machache kwa sababu tayari tumeeleza kirefu bwana wao wa NHIF naomba usimame nikisimama sasa mimi kazi yangu ni kuwapatieni check labda tutafanya zoezi hilo pale nje sisi wao wananchi wakiona kwa majina mimi naitwa George Murara nafanya na shirika la NHIF kwa leo mbunge wenu ametukaribisha wakati mwingine tulikuwa kwa mwezi wa 6 kwa leo watu walikuwa wengi lakini kulingana bila alifanya mpangilio wenu wa kuleta kila group tumeona vizuri sana huyu ni kijana wenu hii tumemwambia kwa mara nataka kuwa mbunge wenu aliongea vizuri sana hata pita kila nyumba peana shilingi 100 au 50 na hii 100 itanunua sukari hata kitu lakini vile aliangalia akaona hao watu wangu nimewatengenezea barabara nimewachengea maji mazuri nimewachengea na akaangalia akasema afya naye inawasumbua kwa nyumba na familia zetu akaona vizuri mpate huduma na leo hii ame identify watu 1,000 bila amesema eneo la Kuria East na kati ya hapo mnaenda kupata huduma na watoto wenu kenye tunahitaji kutoka kwenu kwa maana saa hii tumetoka yule mtindo wa kutumia kadi sikitambo mlikuwa mnaomba kadi moja inatumika kwa watu 10 eti nani yako na kadi hapa mgonjwa akipatikana hapa akienda kwa nani hapo ukianja mata anijali akienda hapa kwa Maisori hivi anatumia kadi moja lakini biacheni mbonge na mgonjwa alikuwa anaitwa Ana Mwita kwa hivyo tumetoka hiyo mtindo siku hizi kadi ni yako peke yako na tumefika mtindo wa kutumia kadi na kidole unaweka kidole unatibiwa unaenda nyumbani Mbunge leo ametupa cheki. Kesho tunaiweka. Tutahesabu siku 28 kuanzia leo. Kuanzia ile siku tumeichukua cheki. Alafu matibabu utapata. Kuna matibabu aina mbili. Ya ndani kulazwa wakati daktari amesema leo ulale hospitali. Na kuna matibabu ya kutibiwa leo niliamka asubuhi nilikuwa na homa. Hii matibabu ya kusema matibabu ya nje kutibiwa na kurudi au patient ni ile unachagua hospitali unaenda matibabu ya nje aita wewe ni mwenye kadi kuna mzee ndio ako spouse msaidizi wako na watoto na wajaulia ile hospitali unapenda na simu yako siku hizi hakuna ile ya kusema kwamba mtu amekuchagulia uende Kegonga ama uende Kianja district kwa sababu wewe mwenyewe ndio unajichagulia baada ya miezi 3 ukiona makegonga hapo peleka vizuri utakitoa na simu yako tunaenda *155#. *155#. Hiyo ndio ya kuchagua matibabu.
wale watakuwa wanaidentify watu 1000. Tutakuja turejeste watu 1000. Tukimalizana wale mbunga ametupa, tutapeana tena programu za wale watu wanajipendekeza kwao wenyewe kulingana na hii injili. Tutakuja tena tunaita mass registration, kurejesa mtu yote. Na tunataka kila mtu awe na birth certificate. Siku hizi uwezi enda hospitali kutibu mtoto bila kuwa na birth certificate. Kwa hiyo muende mtengeneze cheti ya mtoto kuzaliwa. Unless mtoto awe below 6 months ya tunagaramia ile notification. Lakini yakienda miezi 7 lazima ulete cheti ya kuzaliwa ya mtoto wako kitibu. Huyu kijana wewe. Huyu ni mtu wewe. Tumempendeleza alikuwa bunge wa pili, mwingine tulikuwa naye ni Warongo. Kamanisana akaleta, kamanisana akaleta watu 1000 na tena akasema akaongezea. Lakini huyu ameanza na 1000, yule alianza na 500, lakini huyu amekuja na 1000. Mama ile resi sasa anaenda juu. Kwa hivyo hii tukimaliza, vile na tuliongea, atawafanyia tena mwingine mzuri ya kuongezea watu. Si mulisikia mulimupa kura ngapi? Haya, tuasweni mambo ya siasa. Hiyo ni yeye. Leo hii mkitibiwa, naona kama mbunge utaambiwa asante sana kwa Mungu na asante sana kwa kusaidia. Kwa leo tumesema mbunge aendelee kuwa na nyinyi, muombee maisha mazuri, amalize kipindi chake vizuri. Muangalie next kama mnaweza. Na ni mtu wa kusaidia, nimeona ni mtu wa Kuria East, ni kichwa ngumu lakini amejaribu. Asante sana kwa Kuria East. Kwa hivyo naomba tufanye ile exercise tu ambayo ni ya inaitwa ile tu ya ku present check. Alafu sasa sisi tutaruhusu watu wa NHIF waendelee na mambo yao. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache, naomba tuwe pale nje tupeane hii check, tufanye formal. Na patieni bwana makofi amesifika.